I am now convinced more than ever that an impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua will soon be tabled in the National Assembly. And I say this because of the political events that I'm seeing unfolding today. First up, cabinet secretaries like Waziri Aden Duale are now beginning to publicly ask the deputy president to respect his boss. The only difference between Duale and the rest is that he's smart enough not to mention him by name. But nonetheless, we all know who he's talking about. Here's a tip. Regardless of the position you hold in government, regardless of the position you hold in government, you must, a decent leader, a God-fearing leader, must respect those in authority and more so the presidency, which is a symbol of national unity. Unaona mwanasiasa anasimama anatukana rais. Unaona watu wengine wanatukana rais. Ukitaka wewe uheshimike, hata bibi yako akuheshimu, ama bwana uheshimike, ama watoto wakuheshimu, ama mdogo wako wakuheshimu, na mkubwa lazima pia heshimu. We must respect. So I ask Kenya Kwanza leaders, all of us were with the president, we campaigned with the president. We committed ourselves collectively to the manifesto of the president. Today, you cannot hold a position in government at the same time contradict and say it is the president alone to deliver. No. All of us, let us deliver for the people of Kenya. Na mimi ni tunasaidia rais. Changamoto ya nchi yetu, shida ya nchi yetu, si ya serikali peke, si ya opposition peke. Sasa, opposition, serikali, wote, tuko pamoja. Mimi nienda treasury, inakaa na mheshimiwa Bandi. Inaenda kama ni mambo ya uvuvi, inaenda kukaa na mheshimiwa Joho. Kama ni mambo ya SMEs na cooperative, natafuta mheshimiwa Waparanya. Mheshimiwa Wandai akitaka suluhu anakuja kwetu mawaziri wa kutoka kwa pande ya serikali ya Kenya Kwanza. Ili sisi wote, serikali, chama ya serikali, upinzani, tuko na kazi moja, na hiyo kazi ni kutatua shida ya wa Kenya na kuleta suluhisho. Now Aden Duale just so happens to be President Ruto's closest friend in this administration. They go way, way back. So whatever Duale says will always be close, in a sense, to the president's own position. So probably the president has revealed to Duale his own frustrations with the deputy president. Now that was just a warning from Duale, but Kimani Ichung'wa is the one who's going to deliver the big blow to Rigathi. Why do I say this? I say this because Kimani Ichung'wa single-handedly put together 48 Mlima Kenya MPs to coronate Kithure Kindiki as their kingpin. And the main goal here is impeachment. But I'll tell you why that's a dark reality that's facing Rigathi after this tip. Roll the tip. Meungana leo tukiwa wabunge 48. Tukasema vile wale wengine kutoka Meru, Embu na Tharaka Nithi walisema. Tunataka kiongozi atakaye tuleta pamoja sisi wote. Atusaidia kutuunganisha na serikali kuu kufuatilia miradi yetu ya maendeleo, barabara ziliokwama, watu kuwekewa stima manyumbani kwao, shule zetu kustawi, watu kupata maji manyumbani, barabara zetu, ili tufanikishe yale mambo ambayo tuliwaambia wakati tuliwaomba kura. Na tukasema kwa heshima, hatuna vita na mtu yeyote ama kiongozi yeyote. Hata yule anayetaka kusimama urais mwaka wa 2027, pia yeye ni Mkenya, awe ni wa hapa, awe ni wa kwingine, akitaka kuunda marafiki na marafiki wengine, atafute serikali nyingine. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya, asituingize kwa mipango yake ya kibinafsi ya kujitafutia na tukose yale tungepata kwa hii serikali. Kwanza tuvune hii, ikifika 2027, nyinyi ndio wenye kusema. Si nyinyi ndio wenye kusema? Nyinyi ndio mtasema? Nyinyi ndio mtasema kama Faith Getao amefanya kazi, aendelee, si ndio? Kama William Ruto amefanya kazi, aendelee. Kama huyu Kagwe amefanya kazi, aendelee. Kama mheshimiwa Gachagua MP wetu hapa Ndaragwa amefanya kazi, aendelee, si ndio? Na yule hajafanya kazi, tumwambie pumzika, utafute kazi ingine, si ndio? Now here's why I believe Ichung'wa is the one to deliver the big blow to Rigathi Gachagua. Already,
We know that if an impeachment motion is brought against Rigathi, it is only Wiper Party and Mlima Kenya which will vote against it. But Ichungwa is smart. He has negotiated with Mlima Kenya East and told them that if Gachagua is impeached, their son, Professor Kithure Kindiki, will be appointed as the next deputy president and he will have a great chance to become president after President William Ruto leaves office in 2032. So automatically, nobody from Mlima Kenya East is going to vote to rescue Gachagua, provided that's the narrative that's being propagated. So the big fear is that if an impeachment motion is brought today against Gachagua, he is likely going to be impeached. And that has put the Rigathi Gachagua camp on very high alert, to the point that yesterday, for the first time in a very long time, Rigathi Gachagua and all his allies went back to the people of Mlima Kenya in a campaign-style rally. And the message there was, don't touch the mountain or Rigathi Gachagua. I'll just sample for you a few of the speeches made there, starting off with Senator Methu. Roll the tape. Sisi tumeshaambia hii watu wazunguke, wafanye mikutano, wafanye conference, wafanye seminar, wafanye workshop, wafanye kila kitu. Lakini iko kitu moja wasiguze. Iko kitu moja wasiguze. Wasiguze nini? Wafanye mkutano. Wafanye conference. Wafanye seminar. Wafanye workshop. Wasiguze nini? Wasiguze nini? Mlima iko na mwenyama haina. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Now Governor Mutahi Kahiga also spoke, although he did give his speech in vernacular, so we won't cover what he said, but he's a part of Rigathi Gachagua's speech. Mimi niseme nikiwa hapa nyumbani. Uchaguzi uliisha, sasa ni wakati wa kazi. Hawa wananchi wanataka kufanyiwa kazi. Hawataki mambo ya siasa. Wanataka barabara zimalizike. Hii waja rolling stadium imalizike. Watu wawekewe stima. Watu wajengewe barabara. Watu watengenezewe shule. Mambo ya siasa ilikwisha. Na watu walichaguana. Wakachagua president, wakachagua deputy president, wakachagua MP, wakachagua senator, wakachagua governor. Saa hii tupatiwe nafasi tufanye nini? Now from what Rigiji is saying is that he wants leaders to work on delivering their manifestos to the people as opposed to looking forward to impeaching him. As of right now, I think Rigathi knows if an impeachment motion comes, his goose is cooked. And if that is not the case, the Ruto camp has already hinted they will not re-select him as their running mate. And Ichungwa, like I said earlier, is the man to deliver the final blow. My only question, however, is this. Uhuru Kenyatta took 200 million Kenya shillings from Rigathi's accounts using dubious means. He also had police arrest Rigathi Gachagua while naked and dragged him out of the house in front of his wife and children, as per Rigathi Gachagua's own sentiments. Yet after all that, he went to sit with Mama Ngina Kenyatta and Uhuru Kenyatta to make peace. So why then can Rigathi just summon Ichungwa over and the two of them can settle their matter in private? Unless of course what we are seeing are orders from above, because then that's different. Them fixing their problems will not prevent Rigathi's ouster if the order is coming from President Ruto's own quarters. But if at all it's just Ichungwa and Rigathi who are having a problem, let them sit down and discuss. There are so many leaders from the mountain who can broker that kind of a meeting. Kimani Gunjiri is one of them. But anywho, that's food for thought. Let's end today's segment with a song from Rigathi Gachagua during yesterday's rally. Roll the tip. Ida barui neshaku niye mundu modeni ono kya gai wakwa gitera moyo wakwa we ido wakwa moe namuru wakwa noe. All right, guys, adios. We'll be right back.
Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings, and queens, you are the real gem. Adios.